kuna watu wako na njama ati wanataka kuzisukuma kutoka serikali ya Jubilee niende pembeni. Mimi nawauliza, wakati tulitafuta serikali ya Jubilee, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na mimi ama alikuwa na wale wakora wako na yeye saa hizi? Si alikuwa na mimi tukitafuta serikali? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu, tafadhali, hakuna haja ya kusumbuana. Sisi wote tulienda kwa wananchi, tukaomba nafasi ya uongozi, wananchi wakatupatia nafasi ya uongozi. Tuache malumbano, tufanye kazi ile wananchi walituuliza tufanye, ili Kenya iweze kwenda mbele. Saa hizi inaendelea vita ati hawa viongozi wote wale ambao walikuwa wa Jubilee, kuna watu wanasukumwa nje, wanasukumwa kwa kamati hii, wanatolewa kwa kamati ile, wanatolewa mahali pale, ati kwa sababu wao ni marafiki ya deputy president. Ni lini ilikuwa hatia kuwa rafiki wa deputy president ambaye ni rafiki wa president wa Kenya aliyemuunga mkono elections ine ambazo ziliendelea? When did it become a crime to become a friend of the deputy president of the Republic of Kenya who was elected alongside the president of the Republic of Kenya? Sisi ni watu wangwana, musitusukume twende pembeni. Wacheni kuweka hatia kwa urafiki. Tuache kutumia polisi kufanya siasa. Kila mwanasiasa ajipange na siasa yake. Tuache mambo ya polisi, tuache mambo ya EACC, tuache mambo ya DCI, tuache mambo ya KRA. Watu wajipange na siasa, wawache kutumia the criminal justice system kufanya siasa ya taifa letu la Kenya. Baringo hoye! Baringo hoye! Mimi kwanza nataka niwapongeze sana mashujaa wetu ambao ni MCAs wetu kwa sababu ya kulinda katiba na kulinda ugatuzi. Pongezi sana MCAs wa Baringo. Namba 2, wale ambao wanafikiria hii meli ni mchezo, tunataka tuwape salamu na tuambie meli imeng'oa nanga. Wao wajipange, sisi tuko tayari. Si ndio? Ati wanajipanga panga, wataweza kweli? Wataweza kweli? Hata wakiungana hawatuwezi, si ndio? Nataka niseme hivi. Kuna mtu katika Kenya yetu alikula kiapo akasema atalinda katiba na wananchi wake wa Kenya. Leo tunaona katiba haiheshimiwi, sheria hazifuatwi, na anayeongoza kuvunja sheria hizo si mwingine, ni yule aliyekula kiapo kuilinda katiba. Wananchi, nataka niwaambie, tutakubali kuangalia maovu ya kitawala? Sasa nataka leo wasikie tukiwaimbia nyimbo, si ndio? Mimi nitaimba hivi. Si ndio? Niko njaa tasiwezi karanga. Hoe ae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama. Sitasimama maovu yake. Twende, sitasimama. Aya, sitasimama. Hasla hoye! Wangapi ni wa hasla, mikono juu ya hewa? Hasla hoye! Sisi kule Mombasa tumefunga na tunasema funguo tushampea William Ruto.
hapa Baringo nyinyi muko na hustler ama muko na nani? Muko na hustler ama muko na nani? Tunataka wale watu wa farasi wasikie. Muko na nani Baringo? Muko na nani Baringo? Sema fire! Sema fire! Asanteni sana Baringo. Kule kwetu tumeshikilia hustler kidete. Hapo mmeshikilia yeye? Na sisi tumemshikilia kwa sababu moja. Ya kwanza sisi tulikuwa na maagano. Na sisi ni waangwana. Na sisi hapana conmen. Na sisi hapana fraudsters. Sisi tukiagana kitu na wewe tunatimiza. Number two, sisi watu ya mulima ni watu ya bidii kama Wakenya wengine. Na huyu kijana yenu anaitwa Ruto ni mtu ya bidii. Ni mtu ya kusukuma kazi. Na sisi tunataka tupatie uongozi mtu ya kusukuma kazi kama sisi. Mumejipanga na yeye? Tutegemea nyinyi ama mtatuangusha? Ama mumejipanga na ile mtu ya kupiga mpira akiwa juu ya farasi? Ama mumejipanga na huyo? Mtasimamia hasla? Muko sawa sawa? Asante sana. We want to tell President Uhuru Kenyatta, we voted for you to the man. We knew what we were doing. We had an agenda together. We will not fight you. Hatutapigana na wewe kwa sababu sisi hatuendi retire. Na hata tukipigana na wewe, watu wanatuuliza hii shida mulilete vinyinyi mulilete ama namna gani. So we are going to be focused in what we are supposed to do. Huko Senate mimi natafuta seneta yenu ule mlichagua kwa wapi. Nikiwa Nairobi naambiwa ako Kabarnet. Ako Kabarnet ama Nairobi? Ayuko kabisa, ayuko? Ayuko, ayuko? Ayuko, ayuko? Ayuko kabisa? Sasa yeye, sasa niulize. Sasa mtu hata achasema anything kwa Senate, kazi yake tu ni kusema I vote yes, I vote no. Hakuna motion, hakuna bill, hakuna agenda. Atakuwa rais ya wapi mtu kama huyo? No wonder amejitolea, ameenda kuwa campaign manager ya Musalia Mudavadi. Kwa hivyo sisi tutashikana pamoja, tuhakikishe Kenya yetu imeshikana. Mimi naomba tu Gideon kitu moja. Mwambie ndugu yako heshimu watu wa Baringo. Hiyo maneno ya kufanyia watu Maringo namna hii nani? Heshimu watu wa Baringo. Kwa sababu bila watu ya Baringo wewe ungekuwa kitu. Na waache kuleta madharau kuita watu wengine wezi. Ati kwa sababu baba yake aliibia yeye ati sasa sisi ni wezi.